أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله الأخيار الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma zimshukie kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad pamoja na ala baitihi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametujalia na kutupa nguvu za kuweza kuhudhuria katika swala ya Ijumaa ya siku ya leo. Leo katika aljumaa ya leo tutazungumza mada inayosema upi mtazamo wa Uislamu juu ya mwanamke. Nadratul Islam lilmar'ati, mtazamo wa Uislamu juu ya mwanamke. Uislamu unamwangaliaje mwanamke? Uislamu unamtazama vipi mwanamke? Uislamu unamchukuliaje mwanamke? Kutokana na jinsi mujtamaat, jinsi ya watu waliopita, zama zilizopita zilikuwa zinamchukulia vipi mwanamke. Ukiangalia, mwanamke alikuwa akichukuliwa au akitazamwa kwa mtazamo wa kwamba mwanamke ni dhaifu, mwanamke ana mapungufu, mwanamke hana hadhi mbele ya mwanaume, mwanamke hana lolote mbele ya mwanaume. Ndivyo ilikuwa mwanamke anatazamwa hivyo. Ukiangalia katika zama za kabla al-Islam, zama za kabla ya Uislamu, mwanamke alikuwa akichukuliwa vipi? Mwanamke alikuwa akitazamwa vipi? Mwanamke, ilifikia mahala mwanamke anatengwa. Mwanamke sio chochote. Mwanamke hana heshima yoyote, bali wenye heshima, wenye maana ni wanaume. Na haya yote ukiyatazama unayapata. Na mpaka ilifikia kipindi cha kwamba mwanamke hana haki hata ya kuishi. Si tunaona watu kabla ya Uislamu, mmoja wao ilikuwa akibashiriwa binti, akapewa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kujaliwa kupata mtoto wa kike, walikuwa wanafanyaje?
walikuwa wanawazika hali ya kuwa hai. Mtu alikuwa anakaa anasubiri mke wake amekwenda kujifungua, yupo amekaa anasubiri aletewe habari ni mtoto gani. Basi akiwa ni mtoto wa kike, dhalla wajhuhu, yani anakuwa hana furaha. Hana furaha kwa nini? Mke wake kajifungua mtoto wa kike. Lakini ikaenda mbali zaidi, ikawa hao watoto wanauawa ili mtu kutoa ile aibu, kwa sababu anaona ni aibu kubwa. Yani inakuwaje mimi napata mtoto wa kike? Inakuwaje mimi kwenye familia yangu nina mtoto wa kike? Inakuwaje? Yani ni jambo linachukuliwa ni jambo la aibu. Kwa hiyo wengine wakawa wanawazika hali ya kuwa hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani analeta sifa hiyo, anatoa sifa hiyo, anaelezea pindi mtoto wa kike atakapoulizwa, kipi kilikufanya ukauawa? Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Watoto wa kike watakapoulizwa kwa dhambi gani mliuawa, nini mlifanya mpaka mkastahiki kuuawa, ni ile nadhra na ule mtazamo waliokuwa nao ya kwamba mwanamke ni dhaifu, mwanamke hana lolote mbele ya wanaume, mwanamke hawezi akafanya jambo lolote, mwanamke akili yake ni pungufu, mwanamke ni dhaifu. Ndivyo walikuwa wakiwachukulia namna hiyo. Sasa Uislamu ulikuja ukampa sharafu mwanamke kama alivyompa sharafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa sharafu mwanamke sharafu ile ile aliyopewa mwanaume. Kwa hiyo hakuna utofauti kati ya mwanamke na mwanaume katika ubora. Hakuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke katika ile sharafu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kama wanadamu. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja ukawaambia watu na kuwaelekeza, la, kinachofanyika, kinachotendeka, kinachotazamwa kwa mwanamke sio sawa sawa. Mwanamke ni binadamu kama alivyokuwa mwanaume. Kaambia la, mwanamke ni miongoni mwa wanadamu wale wale. Mwanamke ni sawa sawa na mwanaume. Hadhi yake ni ile ile aliyokuwa nayo mwanaume. Isipokuwa tu inakuja ikhtilafu. Ikhtilafu inakuja katika kila mmoja ana wajibu wake wa kufanya. Kila mmoja ana mipaka yake. Mwanaume mipaka yake ni hii na mwanamke mipaka yake ni hii. Lakini haina maana ya kwamba mwanaume ni bora zaidi ya mwanamke. Ukiyatazama hayo au ili kuyafahamu haya ya kwamba Uislamu una mtazamo upi kuhusiana na mwanamke, ili kuweza kuyafahamu haya ni lazima kwanza turudi kutazama huyu mwanamke ni aina gani katika aina ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi tunakuta ni binadamu, minal insan, ni wale binadamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba mwanadamu.
Kwa hiyo haina maana ya kwamba mwanadamu ni rajul, ni mwanaume tu, la, wal imraa aidan, na mwanamke vile vile ni mwanadamu. Ndio maana ukisoma katika aya zote Mwenyezi Mungu akizungumza wanadamu, hazungumzi mwanaume kama mwanadamu halafu akazungumza mwanamke kama kiumbe kingine tofauti na mwanadamu. La, tajid bi anna Allah tabaraka wa taala yukhatib nafsul khitab, anamzungumzisha mwanadamu mazungumzo yale yale ya mwanaume na mwanamke, kwamba ni mwanadamu, insan. Aya nyingi Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo, na hakuna tofauti unapata katika aya alizozizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna tofauti, mwanamume ni bora zaidi ya mwanamke. Mwenyezi Mungu aliwatukuza wanadamu wote, aliwafanya kuwa ni bora wanadamu wote, hakusema ni mwanaume. Walaqad karramna bani adama, hakika sisi tuliwakirimu wanadamu. Hiyo karama haikuwa kwa mwanaume tu, la, mwanaume na mwanamke. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, na tukawabeba tukawachukua wote wakiwa pamoja, iwe ni baharini iwe ni nchi kavu, wote pamoja, arrajulu wal imraa, mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hapakuwa, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema walaqad karramna rajulan, la, wote, mwanaume na mwanamke. Lakini vile vile warazaqnahum, na tukawapa riziki wote, mwanaume na mwanamke, katika yale mazuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdhila. Lakini huyu mwanadamu huyu ambaye ni mwanaume na mwanamke, wote hawa tumewafadhilisha kwa fadhila zilizokuwa bora zaidi ya viumbe wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, mtazamo wa Uislamu haukuja kumtazama mwanamke kwamba ni dhaifu, haukuja kumtazama mwanamke kwamba akili yake ni pungufu, hana uwezo, hana nguvu, hana rai yenye maana, hawezi akafanya jambo lolote. La, wote wako sawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia huu utukufu aliopewa mwanadamu, haukuja ukawa hasa kwa ajili ya mwanaume tu, la, wote, wanaume na wanawake wote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa sharafu hiyo na karama hiyo. Na hata ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, wote aliwaumba sawa sawa. Wote aliwaumba kutokana na mchanga. Adamu ameumbwa kutokana na mchanga na Hawa kaumbwa kutokana na mchanga. Hapa unaweza ukasema, mbona shekhe tunasikia inasemekana kwamba mwanamke ameumbwa kutoka katika ubavu mdogo wa mwanaume. Yani baada ya Adam kuumbwa, alafu na yeye
Pakachukuliwa ubavu mmoja wa Adam, ndio akaumbiwa mwanamke. Ya akhi, udongo ule ule alioumbiwa nao Adam alayhi salam ndio ule ule alioumbiwa Hawa. Sio kwamba ameumbwa kutoka katika ubavu wa Adam, la. Lakini haya makula haya, huu msemo huu na haya maneno unaweza ukatembea nayo, watu wote wanafahamu hivyo, lakini la, laisa sahihan, sio sahihi. Adam kama alivyoumbwa kwa udongo, na Hawa vile vile akaumbwa kwa udongo. Baada ya Adam alayhi salam kuumbwa kwa udongo na kukamilika, akaumbwa Hawa. Ni masala zamania, ni mambo ya muda tu, baada ya Adam Hawa. Lakini watu tunafahamu hivyo, na wengi wanafahamu hivyo, na wengi wakafikia kwamba mwanamke ni dhaifu kwa sababu ameumbwa kutoka kwenye ubavu wetu sisi wanaume, kwa hiyo sisi ni bora zaidi ya mwanamke. Man qala laka ya akhi? Nani amekwambia hivyo ya akhi, kwamba wewe mwanaume ni bora kuliko mwanamke? Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakuna aliyekuwa bora zaidi ya mwingine, miayari ni moja tu, ni takwa, ni uchamungu. Ni uchamungu ndio unayekufanya ukawa bora zaidi ya mwingine. Kwa hiyo sio mwanaume we ni bora zaidi kuliko mwanamke, la. Si Mwenyezi Mungu anasema, sio mimi, ili baadaye sije ikaonekana mbona shekhe anasema yale ambayo tunayajua sisi, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Enyi watu, msije mkajidanganya kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke, la. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi wanaume na wanawake. Kwa hiyo haikuwa tumemuumba mwanaume halafu baada yake tukamuumba mwanamke kutoka katika ubavu wake, la. Tumemuumba mwanaume na mwanamke, lakini tukawafanya ni mataifa mbalimbali, ni jamii mbalimbali. Yote haya ni kwa ajili ya kufahamiana, lakini kigezo kikubwa cha afdalia, cha ubora, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu, hakika mbora wenu. Hapa Mwenyezi Mungu hajasema rajul au arrijal, mwanaume wanaume, la. Ni yule mtu ambaye ni atqakum, ni mcha Mungu zaidi kuliko ya wengine. Kwa hiyo hatukupata tofauti hapa na afdalia ya kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke kama ilivyokuwa kabla al-Islam, kabla ya Uislamu, la. Ya akhi, Uislamu umekuja kumpa sharafu mwanamke kwamba la, kile kinachofanywa anachofanyiwa mwanamke, la. Lakini hii ya kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke, haya makula, misemo inasemwa, haikuja hivi hivi. Kuna mambo watu wameyapata, kuna hadithi watu wamezisoma zinasema kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke, pasina kuzingatia hadithi hizo ni kweli, hadithi hizi zinaendana na Qur'ani au zina khalifu Qur'ani.
Sasa ukija ukasema kuna riwaya inasema mwanaume ni bora kuliko mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatofautishi. Anasema mbora wenu ni yule mcha Mungu wenu. Sasa hiyo hadithi ikikhalif Qur'ani maana yake nini? Ikisha kwenda kinyume na Qur'ani maana yake nini? Maana yake sisi tunakichukua kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekizungumza. Katika moja ya riwaya ambazo zinazungumzwa, ukisoma katika Al-Mustadrak lilhakim An-Naisaburi, anaeleza kwamba kuna riwaya imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas, anaelezea hivyo. Lakini vile vile anaelezea ya kwamba mwanamke ni dhaifu, lakini mwanamke ndiyo chanzo, baada ya kuwa yeye ni dhaifu, ndiyo chanzo cha kumuingiza Adam alayhi salam katika makosa. Baada ya wao kuwa wapo peponi, Hawa akampoteza Adam, akamdanganya Adam, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia kaeni humo peponi na kuleni mnachokitaka na wala msiukurubie mti huu. Inaonekana Hawa ndiyo akamdanganya Adam, akamdanganya Adam. Adam akala ule mti na ndiyo ikawa sababu ya kuadhibiwa. Ya akhi, ukisoma hata yale mazungumzo Mwenyezi Mungu anazungumza yako tofauti. Na ikasemekana ya kwamba baada ya Hawa kumdanganya Adam akala ule mti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuadhibu mwanamke. Akamuadhibu mwanamke. Akamwambia, sasa wewe kwa sababu umemdanganya Adam utapata shida sana katika maisha yako. Utabeba mimba kwa tabu, kwa shida. Utajifungua kwa tabu, kwa shida. Lakini vile vile utakuwa una shida ya kila mwezi lazima uingie katika siku zako. Hiyo yote ni shida, ni tabu anayopewa mwanamke. Kwa nini? Alimdanganya Adam. Ikhwani, haya yanasemwa. Lakini je, Qur'ani inasemaje? Je, Qur'ani inasema kweli Hawa ndiyo alimdanganya Adam kula ule mti? La. Qur'ani inakwenda kinyume na hayo yanayosemwa, na hayo yanayozungumzwa hayako sawa sawa. Ukisoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akizungumza katika masala hayo anasema la fawaswasa lahuma shaitan. Shaitani ndiyo aliwapambia mambo wote Adam na Hawa. Shaitani ndiyo waswasa lahuma, na pia akawadanganya akawaambia, hivi mnafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu amekuzuieni kula mti huu? Kwa sababu mkiula mtakuwa ni malakaini, mtakuwa ni miongoni mwa malaika, na Mwenyezi Mungu hataki nyinyi muwe malaika. Shaitan. Sasa ukija ukatuambia Hawa ndiyo sababu, riwaya hiyo itakuwa kidogo ina matatizo. Kidogo ina matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu,
sharaf aliyokuwa nayo mwanaume, ubora aliyokuwa nao mwanaume, ndio ule ule ubora aliyokuwa nao mwanamke. Kwa hiyo hakuna tofauti ya kwamba mwanaume ni bora zaidi kuliko mwanaume, mwanaume ana akili zaidi kuliko mwanamke, mwanaume ana fikra pana kuliko mwanamke. Uislamu hauko hivyo. Uislamu haukumtenga mwanamke kwamba ni kiumbe kingine tofauti na mwanaume, la, ni kile kile. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu ulikuja ukawaambia wanadamu ya kwamba mtazamo wa Uislamu ambao ndio utazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba utukufu aliokuwa nao mwanaume ndio ule ule aliokuwa nao mwanamke. Lakini vile vile hakuna utofauti, mwanaume na mwanamke wote ni sawa, wote ni wanadamu. Mwanamke hana mapungufu. Mapungufu aliyokuwa nayo mwanaume ni kutokana na nau'u khilqatiha, ni kutokana na aina ya maumbile yake. Na ndivyo hivyo mapungufu aliyokuwa nayo mwanaume ni kutokana na aina ya maumbile yake. Kwa hiyo huwezi ukachukua mukarana, yani ukaleta uwiano kati ya mwanamke na mwanaume ikiwa ni vitu viwili tofauti, halafu ukasema hapa iwe ni hapa, yani mwanamke yale ya mwanaume yawe ni sawa na ya mwanamke. Haya yanakuja ni tofauti ambazo zinakuja kutokana na maumbile ya kila mmoja, lakini vile vile kila mmoja ana masulia yake, kila mmoja ana wajibu wake, kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kanuni zake za maisha, kwamba wewe mwanamke unatakiwa uende vipi, uishi vipi unapokuwa na mwanaume. Lakini haina maana ya kwamba mwanaume ni bora zaidi kuliko mwanamke. Ukisoma katika riwayat, al-Imam as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, anasema al-mar'atu as-salihah khairun min alfi rajulin ghair salihin. Mwanamke mwema, mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora zaidi ya wanaume 1000 ambao hawafanyi kheri. Kwa hiyo ikhwani, mi'yar sio kwamba mwanaume tu kiwa mwanaume ushakuwa bora zaidi kuliko mwanamke, la. Mi'yar ni ule uchamungu wako, ni ule uchamungu uliokuwa nao mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tangu Uislamu ulikuja kumtazama mwanamke na kurudisha hadhi ya mwanamke iliyopotea baada ya mwanamke kufanywa si chochote, si lolote, hana uwezo wowote, hawezi akawa na fikra zenye manufaa, hawezi akawa na uwezo wa kufanya jambo fulani likafanikiwa, hana uwezo. Ikhwani, yote hayo Uislamu ukaja ukasema la, Mwenyezi Mungu hajasema hivyo, hayo ni ya kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema la, wote wapo sawa sawa. Ubora unakuja ni kwenye takwa, uchaji Mungu wako ukoje. Hivi ni kweli sawa sawa, yawezekana we ukawa sawa sawa, we ni mwanaume
ukawa sawa sawa na mwanamke ambaye kwanza ni mcha Mungu, ni mwenye kushika ibada, ni mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, halafu ukawa ni sawa na wewe ambaye ni mwanaume mzururaji, humtambui Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hutambui mambo yanayokupasa uyafanye, halafu ukaja ukasema kwa sababu ana rajul ana afdalu min almar'ati au min alimra'ati. Ya akhi, mi'yar ni uchamungu wako. Kwa hiyo Uislamu, ndugu zangu, ulikuja kuinua sharafu ya mwanamke, kuja kuirudisha ile karama aliyokuwa nayo mwanamke kama mwanadamu, ambayo ni karama ile ile na sharafu ile ile aliyokuwa nayo mwanaume. Kwa hiyo wote ni wanadamu, wote wapo sawa sawa. Ubora unakuja kutokana na uchamungu wako, lakini kila mmoja akawa na masulia yake. Mwanamke ana masulia yake, kuna mambo ni wajibu ayafanye, na mwanaume ana masulia yake, kuna mambo ni lazima ayafanye. Hapa ndiyo huwezi ukafanya mukarana kama tulivyosema. Mwanamke ana mambo yake anafanya, mambo yake amepewa khasa, na mwanaume ana mambo yake khasa amepewa. Kwa hiyo mtazamo wa Islam au wa Uislamu juu ya mwanamke ni mtazamo ambao haumfanyi mwanamke kuwa si bora kuliko mwanaume, na haumfanyi mwanamke kwamba ni dhaifu, hana maono, akili zake ni pungufu, na qisatul uqul, bali na wao pia wamekamilika kama walivyokamilika wanadamu wote. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi Muhammad ibn Abdullah. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi, amma ba'd. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Allahumma salli wa sallim ala Ali ibn Abi Talib amiril mu'minin asadillahil ghalib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wa salli ala sayyidatina wa maulatina Fatima az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. وصل على سبطي الرحمة الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. محمد. وصل على أئمة المسلمين زين العابدين والباقر والصادق والكاظم والرضا والجواد والهادي والعسكري والقائم الحج المهدي الذي لولاه لساخت الأرض بأهلها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر واستعملني على طاعتك واغفر لي ولوالدي ولمن تولد منهما وارحمهما كما ربياني صغيرا اجزهما بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا بحق محمد وآل محمد. الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سمع الله لمن حمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد عليك وبمحمد المصطفى صلى الله عليه وآله أستشفع لديك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تغفر لنا ذنوبنا كلها بحرمة محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل
والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إله واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين